shoga yangu. Mimi niko chuondoke. Mimi nirudi nyumbani. Kwa hiyo na mimi nitaende nyumbani, lakini wewe unakuja kila saa jamani. Yaani wewe huji kwangu mpaka niwe uone shida na unakuja kwangu. Hata usijali, nitakuwa nakuja kipenzi. Shoga yangu kwa hiyo. Wewe vipi hapa sasa? Wewe mimi nakuuliza natikisia kichwa wewe boyebo au sio? Nakuuliza hapa nafanya nini? Nakuuliza natikisia kichwa wewe boyebo au nini? Nakuuliza hapa umefuata nini? Na ni saa ngapi sasa hivi? Jioni. Jioni au sio? Hapa nafanya nini? Kuuliza unajibu. Neno najibu. Hapa unafanya nini Tatiana? Amna. Kwa hiyo umetoka nyumbani, muda wote upo na shoga yako mnapiga umbea mnasengenya watu. Au sio? Okay, ulikuja kufanya nini? Mimi nimeamka pale nilikuwa nimejilaza. Naamka na kuangaikia na kuangalia, najua labda ushapika kichakula kimeiva nile, wewe haupo au uonekani. Alafu huko kwa mashoga zako umekuja kupiga umbea. Unamjua huyu mtoto huyu? Udada na tabia mbaya na chafu na zinanuka, mimi namjua. Udada shaka kumtongoza mimi. Ndio maana kanioa akakimbia, mbona hajasimama? Namjua fika. Na wewe nishakuzuia habari za mashoga. Nisikilize vizuri. Sawa? Wewe ni yatima. Yatima siku zote adeki. Hivi vitu unavyofanya, hata kama marehemu wazazi wako wangelikuwepo, wasingekubali mtoto wa kike unakuwa pashikuna. Unakuwa una mdomo mrefu kama chuchu ya ndizi. Kila sana mashoga zako mnaongelea vitu. Naomba usizungumzie zangu vibaya hivyo. Nisikilize. Naitwa Bandidu Dolegumba mnyama. Mkojo wa chui jasho la simba mati ya nyoka. Na utambo kama lugafu nyongo ya mama. Nachukia kuwa unaongea sauti yangu ya gharama afu unaingiza kisauti chako cha nyenzi ambacho kinaniharibia masikio na retina zangu za macho. Nisikilize vizuri. Swala la kutoka nyumbani ukaacha kazi kibao. Mimi nimelala zangu mwanangu, nimechili, nimetoka magetoni na amka najua ushapika, ushafua, ushapiga deki, ushapiga gului juu, ushabanguza kila kitu kimejiandaa pale. Na kutamna lolote ulilofanya. Hilo ni kosa kubwa, bora hata ungemuua mtu kuliko kosa kama hilo. Na leo nimekuzuia kwenda shule kwa maana kwamba ukae pale nyumbani, ufanye vitu vya kufanya usafi magetoni, upike, upakue, ufagie, upige deki. Wewe kama mwanamke ufanye kazi za nyumbani, upate akili ya kwanza kutoka hombo. Kila siku watuletea 0 kwenye mitihani. Unaona shule haikufai wala hauna utakachotuletea, ila ni kuharibu hela tu. Siku nyingine uruhusiwi kutoka pale nyumbani kupiga hatua. Ikiwezekana utakwenda chooni, unaniomba ruhusa. Unaelewa vizuri? Lakini kaka unanielewa. Sikia. Unanijua. Bandidu Dolegumba mnyama. Mkojo wa chui jasho la simba mati ya nyoka nyarutambo kama lugafu mimi na nyongo ya mamba. Nitakuua. Nitakuua Tatiana. Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia, mana mapenzi na shule nachojua.
Vipi tena? Mbona mabarabarani? Vipi mwanangu, uliingia shule leo? Ndiyo niliingia. Ticha anaulizia kweli? Hapana, hajakuulizia. Maana leo kwenye hapakuwa hata na jambo. Tuliingia tu darasani hatukusoma. Na sasa hivi unaelekea wapi? Mbona kama unazungula leo unakoelekea mzee? Mimi nilikuwa naenda kutafuta mboga hapo. Si unajua tena mida yenyewe ishakuwa mibovu. Alafu kuna msha nataka nikupange mwanangu. Mshe gani tena hiyo? Relax, mchezo wa kawaida tu mzee. Sina mfahamu Mariam. Mariam? Yeah. Yule tunasoma naye darasa moja? Mwenyewe. Hapo tunasoma naye kila siku mzee. Kafanyaje? Relax. Nilimpanga juzi. Ndio maana jana sitatokea kiskuli. Kesho nataka nikutoka tu kwenye kipindi mzee. Niingia naye pale mtaani kwako pale. Sijakuelewa vizuri. Unataka uingie naye mtaani vipi yani? Mimi sielewi hapo Maresa. Nikesho mtoto kaingia kwenye 18 leo. Kwa hiyo kanizamia naye pale getoni kwako mzee. Nataka unazimia geto niingie naye pale mtaani kwako. Lakini James, wewe na Mariam si ni wanafunzi? Sasa mbona mnakuwa na mambo ya ajabu ajabu? Alafu kingine, vipi watu wa mtaani macho yao wakitutazama namna ile na nyinyi mnafanya ujinga wenu? Si utaniweka matatani mimi? Maresa, relax. Swala kawaida hilo. Wanafunzi wa nini? Wanafunzi niachie mimi na Mariam mzee. Nataka niingie pale nijipigie zangu mipasi nimalize mzee. Hilo haliwezekani babu. Labda ungeniambia una njaa unataka tupike tukale huko. Lakini sio mambo ya kuingia na wanafunzi ndani babu. Acha kufanya mambo makubwa mzee. Mambo ya kawaida sana hayo. Alafu bora kwa maisha yako ambayo umeishi mkoani mzee. Hapa tuko town mzee. Maisha kawaida sana haya. Kawaida sana mzee. Acha kukuza mambo mzee. James, hilo jambo ni hatari. Mbona unataka kuniweka katika lawama? Sema nini fresh? Anakuja saa ngapi? Mapema tu, mimi sikwenda muda mrefu. Mimi muda mchache tu na malizo zangu mzee, mimi napita zangu hiyo. Sawa. Sema nao punguze bwana, umezidi. Hamna nao, usifeli mzee, usifeli. Ila punguza mdogo wangu. Toka huko mzee, maisha mkoani yaache mkoani, ushaingia mjini. Chana maisha hayo mzee. Sawa. Naenda kuchukua mboga basi hapo. Nisikilize. Mimi nakuhurumia na kupozea injini kidogo na imwagilia maji na poa. Najua mdogo wangu wewe, kimwili chako hicho kimbao kiinzi hicho hauna power. Lakini kumbe mimi ninavyokufanya hivyo ndio nakudekeza na kukufanya ukawa na energy kubwa. Ushatoka umeenda kuzurura kwa mashoka zako. Na bila shaka pale mlikuwa mnakaa mnapiga umbea na kusema watu wasio wahusu. Sasa kumbe wewe una nguvu. Sasa hakikisha leo hauingii ndani mpaka nikupe kazi zangu zote. Lakini kaka Kata banzi. Unapata wapi ruksa kuongea na mimi? Utafua nguo zangu leo. Utapiga deki hapo ndani. Utafanya kila kazi ambayo inatakiwa kufanywa na mwanamke hapa nyumbani. Utapika. Na ukiendelea kunivuruga zaidi, hicho chakula ambacho utakipika unaweza ukaishia kukiona labda uonje wakati unapika. Ndio shibe yako ipatikane. Sio kikipakwa pale mezani. Kaka naomba, mama kama singejanya tena. Sikumuua baba yako wala sikumuua mama yako. Hata mimi pia nimekuchoka. Wameniachia mzigo, mimi sijakuzaa. Hizo zilikuwa ni starehe zao wenyewe.
Mimi ni ndugu yako tu, sio baba yako, sio mama yako. Kwa hiyo hizo lawama, labda uende makaburini pale ukapiga magoti na kusaga meno, uamke wakusaidie. Subiri nikuonyeshe sio. Mbona hizi nguo mdogo wangu? Tunaanza na hii. Halafu sasa angalizo. Mara nyingi nikikupa nguo zangu unafua umelegea kama konokono roti wa chumvi. My dear, sometimes I'm a man and sometimes I'm an animal. Don't dance market under the transform. I'm the bunny wire. Nitakuunguza Tatiana. Unaona majinsi haya? Yote yamefubaa kwa ajili yako. Sasa ukiwa unafua, kumbuka migumi na mikonde yangu. Utapata utindio wa ubongo kwa kupigwa. Haya. Mapema. Oya, mapema mdogo wangu. Usipomaliza hizo nguo, utatambua mapema tu. Wajue mkusimamisha hapa James, nikwambie kuna maneno sawa. Kuna ule mwanao ule anaitwa Maresa na kuonaga unashinda naye sana shuleni yule. Ule mwanao ujue anaingilia kwenye pigo zangu ujue. Hapo unapokuambia na siku 2-3 hivi kaingilia kwenye mitikasi yangu ujue kaniharibia harakati zangu. Nimekusimamisha hapa ili ukamwambie kuwa pigo hizo mimi wala sifagilii wala simindi hata kidogo yani. Nadhani sijui unielewa. Mwanangu kwambia kitu kimoja. Afu nisikilize kwa makini. Mzee, kukutana na mimi ongea mada zangu tu. Au sio mada zangu. Mada za kiskuli, nini za masomo mzee unanielekeza tunaelewana safi. Mzee, mada za Maresa mzee mtafute mwenyewe Maresa, mwelekeze, sio mimi. Masuala ya Maresa malizana Maresa. Ukikutana na mimi ongea habari zangu mimi tu. Wewe Maresa na mzee unamshindwa. Mfuate mwenyewe mzee. Habari za Maresa malizana Maresa mwenyewe, sio mimi. Oya, naona wanangu sasa mnataka kunipanda kichwani. Mimi nimekufuata wewe kwa sababu wewe nakuonaga sana wewe ndio unashinda naye. Na nimekuambia wewe nataka wewe ukamwambie kwa sababu yule ni jamaa yako. Na wewe ndio unashinda naye na unajua kila kitu kuhusu yeye. Mimi sitaki mazoea. Habari za shule ziwe shule, habari za mtaani ziwe za mtaani. Tusiingiliane kwenye mitakasi yetu. Mimi nakuelewa, sema sometimes inakuwa ukamu ujue. Hiyo ukamu mzee. Wewe ukizungana na Maresa mfuate Maresa, ongea na Maresa. Ukikutana na mimi ongea habari zangu mimi tu. Habari za Maresa mimi sitaki kuzisikia mzee. Malizana na Maresa huko. Ukija kwangu ongea mada zangu tu. Tena mada za kiskuli ndio nakuelewa. Mada zingine mimi sikuelewi. Ona unanivimbia mwanangu au sio? Naona nakupa habari mpelekee huyo kishanta mwenzio afu unanivimbia na unajua mimi mwanangu mimi sionagi noma kuzingua wewe kumzingua mtu mwingine sioni noma wala nini. Mimi kwangu baridi tu. Sometimes inakuwa ukama mshakwambia. Usije tena na Maresa waje na Maresa hapa mzee. Mada za Maresa malizana na Maresa mwenyewe. Maresa mwenyewe. Na mimi nakwambia nakupa namba ile pale namba chafu sio unaelewa vizuri. Ukutana na Maresa, ongea na Maresa. Ukikutana na mimi, ongea na mimi. Sio ukutana na mimi unaenda mada za Maresa. Mrs. Mind hizo habari mwanangu. Ishi kwa nayo, itoka nayo mzee. Ondoka nayo mwenyewe. Sitaki mada za Maresa. Sasa sikiliza nikwambie. Nishakwambia. Nadhani umenielewa. Na yule jamaa utakutana naye. Najua ni lazima utamfikishia hizi habari. Kivi vyote vile. Mimi sitaki shobo, sitaki kufuatiliwa, wala sitaki kuingiliwa kwenye mitikasi yangu. Umeelewa? Kwa hiyo ukamwambie jamaa yako, wewe umetaka hujataka, ukamwambie. Akiingilia tena kwenye mambo yangu, mimi nitamzingua. Yaani unazingua mimi? Umzingue familia yangu Maresa na mimi. Mzee, hizo ukamu mzee. Habari za namba peleka huko mzee. Si hatumogope mtu yoyote. Sinyo shavugwa kitambo mzee. Sikia. Hii mwanzo na mwisho.
Ukikutana na mimi ongea na mimi. Sitaki kumzungumzia mtu mwingine kwangu. Na ukutana na Malesa ongea na Malesa. Na sitaki kusikia mzingo wa Malesa mzee. Hii mwanzo na mwisho. Sitaki mazoea mzee. Naona unaniona kama vile fara au sio? Sasa wewe nenda, ila tutakamatana tu afu tutajua mbele kama wewe na mimi na huyo Malesa nani mwamba baridi. Tiana, pole sana. Nimemsikia kaka yako anavyokupiga. Yaani kama ngoma, kama mtoto mdogo vile. Wewe ni kama umekuwa. Mimi nakuonea huruma anavyokupiga hivyo kama ngoma. Lakini sasa tuachane na mimi nina wazo. Wazo gani? Ndio kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti? Hapana, siwezi kwenda kwa mwenyekiti. Kwa nini? Ni kakaangu. Acha afanye chochote kile anachojisikia kunifanyia. Sawa, hata kama na wazazi wako, ni kama nakupiga na kuumiza. Kila siku ni wewe tu. Yeye na wewe. Anakupiga na kuumiza, mwisho wa siku hapa akupiga na kuua, hakuna hata mtu akukusaidia. Hapana Lucy, siwezi kwenda kabisa. Naomba na wewe hata usisubutu kwenda kwa mwenyekiti. Lakini mimi leo ndio ilikuwa wazo langu. Sijui wewe umepokeaje. Asante kwa kunielewa. Pia nashukuru kwa kuwa rafiki mwema kwangu. Sawa, acha mimi niondoke, muda wangu kama umeisha. Bye. Umesema si haba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule, nachojua hayaendani. Unataka uwe na maishani, ilo halitawezekana. Mapenzi na shule. Niambie, vipi? Freshi, Malesa. Muda shadia kama nilivyokuambia ile. James, mbona sasa hivi muda umeenda sana? Alafu istoshe, yule ni mwanafunzi. Saizi saa 12. Unaingia naye ghetto. Uone kama itakuwa ni hatari hiyo. Wazazi wake wasije kaanza kumtafuta, mambo yakawa mengi. Kama nilivyokuambia jana, ni baada ya vipindi, tuliona baada ya vipindi atakuja. Sasa muda haujaenda, mbona muda bado kabisa ndugu yangu. Sawa, lakini lolote itakalotokea mimi msinishirikishe. Yaani nyinyi malizaneni wenyewe huko. Mimi msinishirikishe. Mimi naenda kuacha funguo mimi na sepa zangu, sawa? Wacha mimi niende kwanza mtaani. Malesa. Alafu maswala nataka nisahau. Jana nimekutana na Patrick Claudia, akanisimamisha alafu kaniambia ngojera sana. Shida ni nini? Wala sijamfanya kitu chochote, lakini alikuwa anamuonea Tatiana. Hivyo mimi nikaenda kumrekebisha makosa yake. Ndio maana kamaindi sana, lakini achana naye, yule mshamba mmoja tu. Kwani wewe anakutisha? Mimi nimeogope. Kwa nimemchalazia, nimemwambia, nimempanga vitu vingi sana, nimemchalazia, ile katika rada zetu siwezi kuingia kabisa. Mimi siwezi kumogopa mtu mdogo kama yule mzee. Basi sawa, wewe jitahidi uwahi, usichelewe. Hamna shida ndugu yangu, sharp mimi naondoka. Basi sawa, baridi.
mahaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule, nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitawezekana. Mapenzi na shule, nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitawezekana. Subira jambo la heri, usiye kurupukia mapenzi. Vumilia, usichanganye shule na mapenzi. Wewe nasoma soma kwanza, mapenzi utayakuta. Mana mapenzi na shule, nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitawezekana. Mapenzi na shule, nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitawezekana.